What's up? Welcome to town, bro. Have a show? What's up? See you again? No, hi. Good to see you. Yeah, long time. How are you? Good, I just landed 20 minutes. How's it going? Mombasa Sports Club, sindio? Oji atakuwa na represent. Lakini jumu upenda wasei. Ebu wake ongo, wake ongo matuipige buda. Wake ongo ongo. Tumisho ongo ori hapo hivyo. Hapo nyata. Azisha, azisha.
kuanzisha. Oh,